Lumayan na rong banan ni po. Lumayan na rong banan. Kama mutu. Mutu alas mga machungwa. Machungwa ni den ko. Alam po kwenta cho ni titin ko. Kasana ni maisha gani. Ya ya ya. Mungu wangu. Saka mimi. Unaona mimi. Nijaliwa. Nimeacha mama yangu na miaka tatu. Baba yangu nimemwacha na mwaka moja. Siku wanajua maisha nini na kuja kupanda ina ilo huu. Hata mtu asikia tu huluma, hata achange juu ya hii kipasa. Lakini najua wanashindwa. Najua ina ilo inataka ujanja. Najua wanashindwa huyu mzee. Ako na kipala lakini ako na meno. Ai, mimi ni kijana. Maisha ni ngumu ndugu zangu. Ina ilo bitaki ujinga. Ina ilo binataka mtu amejipanga. Sina hata mtu tu. Kuja tu.